tension remains high in Kinyach area, Bartabwa ward in Baringo West, after one man was killed on Sunday evening by suspected bandits. The attackers were reportedly dressed as police reservists, made away with over 100 head of cattle. Baringo County Commissioner Abdirasack Jaldesa says his officers have launched a manhunt for the attackers. Local leaders have called on the government to take decisive action to end banditry in the area. Walipika hii risasi ya kwanza ya pili alafu baadaye wakaenda kumalizia kama hata vile jamaa ameona vile amekufa ni kama alikuwa anaomba msamaha. Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Your Excellency William Samoei Ruto, sisi watu wa Baringo, sisi watu wa Kinyach, sisi watu ya Bartabwa tunauliza watoto wetu watawawa mpaka